Maafisa wa polisi mjini Garissa wanamzuilia jamaa mmoja ambaye alipatikana na risasi 495 katika eneo bunge la Fafi, kaunti ya Garissa. Inadaiwa kuwa Ahmed Islam Du alikuwa na njama ya kutekeleza uhalifu wakati alipokamatwa. Mkuu wa kitengo cha upelelezi mjini Garissa, Musa Yego, aliwapongeza wananchi kwa kutoa habari hizo kwa maafisa wa polisi. Ilibainika kwamba mshukiwa huyo ni mhalifu sugu. Uchunguzi kumhusu unaendelea kufanywa.